Ebongani. Ah, he's in Zambu. Atunye ndele hapa. Untaka? Headphones. Mjenge hizo headphones. Asa ndapeje mtu headphones zangu. Ndani kwa sababu tampe hizo headphones ama. Au ndani kwa sababu zinatolewa. Mjenge headphones. Untaka nini nyingine kido? Jampa. Tuyo jampa yako. Ndapeje mtu hii. Oh, ndani kwa sababu tampe ama. Ndapeje. Eh? Bro, ndani kwa sababu tam. Toa. Untaka nini nyingine kido? Sawa. Mjengi za sokoni. Toa hizo nyongi, ngukusha toa. Bro, ndakupea story kaya notifulia kutoa nyongi. Toa nyongi, bro. Nisikambi mara mbili, next ni bare kwa hiyo kichwa yako inakama. Usijio avocado hapa. Lakini zinatupa. Tuzifoko barabara. Alafu nangoja nini, nangoja closing ceremony ama. Kido nitaka nini ingine ukopua? Nitaka nini ingine? Wea, tunenda kwenyu tupe bike ya kwenyu, sawa, wea mtu wenyu nasiagana, tuende kwenyu. Kido, tuishie tushikwe bike. Kuna bike, kuna bike. Si, untayani kwenye shavu utatembea ama. Si ulitisho headphones wakajifanya mjanja, tuishie. Watupe hiyo bike yenyu. Watupele kwa gari ama, tuende mguu, ala, cheki umse. Watupele kambaka kwenyu wewe, na ukijaribu kufanya nyefe nyefe, utakula headi. Energy Radio.